marafiki. Karibuni tena kwenye mfululizo huu maalum wa Nao Ubongo unaoletwa kwenu na mradi wa Feed the Future Tanzania inayo vijana kwa ufadhili wa shirika la maendeleo la watu wa Marekani. Nao Ubongo ni idhaa ya mafunzo ya bure inayokufundisha kila kitu unachohitaji kufahamu ili kuwa na uhuru wa kifedha na kuendesha maisha yako. Ikiwa umefuatilia vipindi vyetu vya awali, hadi sasa utakuwa unajua jinsi ya kubuni mawazo ya biashara katika kilimo na jinsi ya kuanza kuyatathmini. Tulijifunza pia katika video iliyopita kuhusu jinsi ya kupanga shughuli zako za kilimo biashara. Katika video hii na nyingine mbili zinazofuata, tutatazama kwa undani zaidi jinsi ya kufanya mpango wa shughuli na mienendo ya kilimo. Tukiangalia mnyororo wa thamani wa mboga mboga na matunda, mnyororo wa thamani wa kilimo cha mpunga na mnyororo wa thamani wa ufugaji wa kuku. Leo tutaanza na mnyororo wa thamani wa mboga mboga na matunda, tukichukua mfano kwenye zao la nyanya. Hebu tukaone. Karibu Nao Ubongo. Kabla tujaanza, ikiwa bado hujawahi kutazama somo letu lililotangulia, tafadhali hakikisha unatazama kwanza kabla tujaendelea. Ni muhimu sana. Zaidi ya hapo, tujiweke sawa. Chukua kalamu na karatasi na kaa tayari kujifunza. Kama kawaida yetu, usisahau kushare video hii na kutuachia maoni yako. Pia, tambua kuwa somo letu la leo litahusisha majedwali mbalimbali ambayo unaweza kupakua kwa kubonyeza link inayoonekana hapo chini. Haya. Katika somo letu tutazingatia mambo muhimu matatu. Kwanza, tutaangalia kwa nini kilimo cha nyanya ni wazo zuri la biashara, kisha tutajifunza jinsi ya kuchagua ardhi sahihi na mbegu bora za kilimo cha nyanya, na mwisho tutaangalia kwa undani shughuli zinazohusika katika kilimo cha nyanya ambazo zilitajwa kwenye video ya tano iliyopita. Ila safari hii tutaenda hatua kwa hatua kuzitazama shughuli zote kuanzia kupandwa kwa mbegu hadi mavuno na namna ya kuzipangilia shughuli hizo katika kalenda yako ya biashara. Tuanze basi. Tukiangalia mnyororo wa thamani wa mboga mboga na matunda, kilimo cha nyanya kinaweza kuwa chaguo bora zaidi la kilimo biashara kwa sababu kuu tatu. Ya kwanza, nyanya ni moja ya mazao ambayo huwa na soko kubwa na huweza kukutengenezea faida nzuri. Tutajifunza jinsi ya kutathmini faida kwa mawazo yako ya biashara katika video za baadaye. Lakini naweza kusema tu kwamba kilimo cha nyanya kitakutengenezea pesa. Ya pili, nyanya zinakomaa kwa muda mfupi na huwa tayari kwa mavuno ndani ya miezi mitatu hadi minne. Hii inamaanisha kwamba hautosubiri muda mrefu sana kuweza kuanza kutengeneza pesa. Ya tatu, kulima nyanya kunahitaji mtaji mdogo tu kuanzia, kwa kuwa utahitaji pembejeo chache na unaweza kuanza na kipande kidogo tu cha ardhi. Pia usisahau kuwa japo tunaongelea nyanya katika video hii, kuna mazao mengine mengi ya kilimo cha matunda na mboga mboga ambayo yana sifa zote hizi za wazo zuri la biashara. Mazao hayo yatategemea na eneo lilopo, lakini baadhi ambayo ni maarufu ni kama vitunguu, viazi mviringo, viazi vitamu, kabichi na mboga mboga kama spinach. Katika video iliyotangulia tuliorodhesha shughuli zinazohusika katika uzalishaji wa nyanya. Sasa tutaangalia kila moja ya shughuli hizo kwa undani. Lakini kabla tujafanya hivyo, hebu tuone kitu ambacho kinahitajika kufanyika kwanza kabla shughuli yoyote ya kilimo haijaanza. Na hilo ni uchaguzi wa mbegu na ardhi. Hii ni muhimu kwa sababu unahitaji kuhakikisha kuwa ardhi inafaa kulima nyanya na kwamba aina ya mbegu unayochagua inafaa kwa hali ya hewa ya eneo lako, pamoja na kuwa na uvumilivu dhidi ya magonjwa na ina uwezo wa kutoa mazao mengi. Tuanze na uchaguzi wa ardhi. Jambo la kwanza unalohitaji kuzingatia ni ubora wa udongo. Nyanya hukua vizuri katika udongo wenye rutuba, hasa uliooza vizuri. Njia rahisi ya kutathmini rutuba ya udongo ni kwa kuchunguza mimea inayoizunguka. Kama utaona udongo wako hauna rutuba ya kutosha,
unaweza kuboresha rutuba ya udongo huo kwa kuongezea samadi au mbolea ya kiwandani. Kitu kingine cha kuzingatia ni kwamba ardhi hiyo isiwe rahisi kushambuliwa na mafuriko na iwe na mteremko usio mkali ili kuwezesha kunyonywa kwa maji. Pia nyanya zinahitaji mwanga wa jua, hivyo kusiwepo na miti mingi itakayozuia jua. Sasa tukaangalie jinsi ya kuchagua mbegu bora. Kuna aina nyingi za mbegu za nyanya na kila aina ina muonekano wake na ladha yake, muda wake wa kukomaa, uwezo wake wa kuzaa na uvumilivu wake kwa magonjwa na wadudu. Kuna mbegu za asili na mbegu za kisasa. Mbegu za asili hutoa nyanya zenye ladha nzuri zaidi. Hata hivyo, huwa zinachukua muda kidogo kukomaa na hazina uvumilivu mkubwa kwa magonjwa na wadudu. Kwa kuwa wewe unalima kwa madhumuni ya biashara, basi unaweza kufikiria kuchagua moja ya aina za mbegu za kisasa, ambazo kwa kawaida zina muda mfupi wa kukomaa kama miezi mitatu tu. Huwa zinazaa sana na zina uvumilivu zaidi na magonjwa na wadudu. Hata hivyo, unavyoendelea kukua kibiashara, unaweza ukajaribu aina zote mbili za mbegu, kuona ipi inauza na kukupa faida zaidi. Hii itategemea sana na wateja wako uliowalenga. Ikiwa ni watu wanaohitaji nyanya zenye ubora na wapo tayari kulipa gharama yake, licha ya muda mrefu wa kukomaa kwa mimea na kazi nzito ya kuzitunza nyanya hizo, mwisho inaweza kukulipa. Cha msingi zaidi, utahitaji kuhakikisha unatambua na kuelewa mahitaji ya wateja wako na kutathmini ni kiasi gani cha mtaji utahitaji kuwekeza kufanya uamuzi huo. Jambo lingine muhimu la kukumbuka hapa ni ufahamu wa mwenendo wa masoko. Kama una chanzo kizuri cha maji na unatumia kilimo cha umwagiliaji kumwagilia nyanya zako, basi ni vyema kama ukifanya kilimo chako nje ya msimu kukuwezesha kuvuna wakati nyanya zinapatikana kwa uchache, na hivyo kuwa na uwezo mkubwa wa kufanya mapatano kwa bei nzuri zaidi. Unaweza kupata taarifa kama hizi mtandaoni, kwenye magazeti na televisheni, au hata kwa afisa ugani wa kilimo. Hawa maafisa ugani mara nyingi huwa wanapatikana katika ofisi za mamlaka za serikali za mitaa katika ngazi ya kata. Sasa unaweza kuwaalika shambani kwako kwa ushauri kwa wazo la zao unalofikiria kulima. Haya, tumemaliza sehemu ya uchaguzi wa ardhi na mbegu. Hebu turudi kwenye orodha yetu ya shughuli za kilimo katika uzalishaji wa nyanya. Kama unakumbuka, kwenye video iliyopita, orodha yetu ya shughuli za uzalishaji wa nyanya ilionekana kama hivi. Inachukua muda wa takriban miezi mitatu hadi minne kulima nyanya kutoka kupandwa kwa mbegu hadi kufikia mavuno ya kwanza. Kwa mfano wetu, tumetumia nyanya zinazochukua muda wa miezi minne. Ikiwa unafanya kilimo cha kawaida, utakuwa na msimu mmoja au miwili mikuu ya uzalishaji kulingana na misimu ya mvua katika eneo lako. Lakini kama unafanya kilimo cha umwagiliaji, unaweza kuwa na hadi mizunguko mitatu ya mavuno. Na kwa kuwa wewe ni mjasiriamali unayetaka kufanikiwa kibiashara, ni vyema zaidi ukifanya kilimo cha umwagiliaji ili kujiongezea fursa ya kutengeneza faida. Nadhani hiyo ni bomba sana. Au unaonaje? Sasa tuanze na wiki ya kwanza ambayo ni maandalizi ya shamba na kitalu. Utaanza kwa kusafisha shamba. Baadaye utaenda kuchimba na kutifua udongo. Kama unaweza kugharamia, kodisha trekta kuchimba na kutifua udongo kwa haraka zaidi. Lakini kama hutoweza, usijali. Unaweza tu kutumia jembe la mkono au jembe la ng'ombe. Angalia kama unaweza kuomba marafiki au familia yako wakusaidie pia. Hakikisha tu unaondoa mizizi yote ya magugu isiweze kukua tena. Sawazisha udongo vizuri, kwani itarahisisha kupitisha maji, hewa na kurahisisha ukuaji mzuri wa mimea yako. Hivi ni vitu ambavyo utavihitaji kwa ajili ya mavuno mazuri. Baada ya kutifua udongo na kusawazisha, unaweza kuchanganya majani uliong'oa awali kwenye udongo yaoze na kuwa samadi ili kuongeza rutuba.
Kama nilivyotangulia kusema, unapaswa kutifua vizuri udongo, majani yote yang'oke, ili utakapoyaacha yaoze kuwa mbolea, yasije kuotea kuwa magugu. Hata hivyo, magugu huwa hayakosekani shambani. Hivyo, jiandae kuja kuyaondoa wakati unaendelea na kilimo chako, kama ambavyo utakuwa umeona katika orodha yetu ya shughuli za uzalishaji. Baada ya hapo, utatengeneza matuta utakayokuja kupandikiza miche yenye upana wa japo sentimita 60. Utaendelea kuliandaa shamba lako kwa muda utakaotegemeana na ukubwa wake na nguvu kazi ulionayo. Ukiwa unaendelea na maandalizi ya shamba lako, pia ndio muda mzuri wa kufanya maandalizi ya kitalu. Kitalu ni mahali ambapo utasia au kuatika mbegu zako za nyanya ili kukuza miche ambayo utakuja kuipandikiza shambani. Kitalu kinaweza kuandaliwa katika eneo lile lile la shamba au kwenye kipande tofauti cha ardhi. Tuseme una mpango wa kulima nyanya kwenye shamba la eka moja. Kwa kipande hiki cha ardhi, kitalu chako kitabidi kiwe na ukubwa wa karibia mita 1 kwa 5. Mambo matatu muhimu ya kuzingatia unapofanya uamuzi wa eneo utakaloandaa kitalu chako ni: moja, eneo utakalochagua liwe tambarare; mbili, liwe karibu na chanzo cha maji; na tatu, liwe linapitisha maji vizuri. Kama eneo ambapo kitalu chako kipo lina maji mengi, basi kiinue kitalu hicho sentimita kama 10 hadi 15 kwa kuongeza udongo juu yake. Ikiwa kitalu chako kipo eneo tofauti na shamba lako, utahitaji kuhakikisha ardhi unayotumia kuandaa kitalu hicho pia imelimwa vizuri na udongo wake una rutuba ya kutosha. Baada ya hapo, safisha udongo kwa kuchoma mimea mikavu juu ya kitalu. Na kisha hatua inayofuata ni kuchanganya mbolea kwenye udongo. Katika wiki ya pili utakuwa tayari kupanda. Sia mbegu nusu sentimita kwenda chini. Baada ya kusia, weka nyasi kavu au matandazo juu yake. Kisha mwagilia maji mara 1 au 2 mbegu zako kwa muda wa siku 7 za mwanzo. Kutumia nyasi kavu kufunika kitalu husaidia kudhibiti upotevu wa maji. Njia nyingine ya kupunguza kupotea kwa maji ni kutumia kizuizi cha mwanga. Unaweza kujenga kizuizi rahisi cha mwanga kwa kutumia miti na nyasi kavu ambacho utakisimamisha angalau mita 1 juu ya kitalu, kukielekeza kidogo upande wa mashariki ili kulinda miche ya nyanya kutokana na mwanga mkali wa jua. Mara baada ya kusia, mbegu zako zitachukua siku 5 hadi 8 kuchipua. Punguza pia kumwagilia kitalu chako mara baada ya mbegu kuchipua. Umwagilie mara 1 tu kwa siku, asubuhi au jioni. Katika wiki ya 3 ya shughuli zako, utaanza kuona magugu kwenye kitalu. Ili kudhibiti magugu hayo, ni vema zaidi ukiondoa magugu kabla ya kumwagilia ili usialishe magugu hayo. Ondoa magugu kwa mkono. Katika wiki hiyo hiyo ya 3, utahitaji pia kuwa mwangalifu na kudhibiti wadudu wanaoweza kushambulia miche ya nyanya zako. Katika wiki ya 4, miche yako itakuwa sasa na urefu wa inchi 12 na utaacha kuimwagilia. Pia katika muda huu, utaweza kuondoa matandazo. Hadi hapa, ndio tumefika mwisho wa sehemu ya kwanza darasa hili. Tukutane tena kwenye sehemu ya pili ambapo tutamalizia kuangalia shughuli za kilimo cha nyanya kwa wiki zilizobaki, pamoja na fursa nyingine za kilimo biashara katika mnyororo wa thamani wa zao la nyanya.